show your love for one and only, David. Let's do that. Hey. Wacha niseme ukweli, wakale hatujui kudance. Yani wimbo najaribu kuenda, kumbe najipata na kimbia. Na sijui. Tatu ya never tell ya never stupid. Haya ya Mombasani ndiyo nyinyi sasa. Hey. Wengine walikuja na basi. Mimi nilikuja na mguu. Yani unajua, I realized something. On my way, I realized something. Wimbo iki... We have wazungu zia. Wazungu, who are you? Yeah, najua mlikuja hapa tu ku breeze. Now, I realized something. Wimbo ikitolewa Nairobi, jina kama wimbo kama Dumbala. You have Dumbala? Sinajua Dumbala? Wanasema Dumba, kumbe ni jasho, sema hey. Goya DJ, goya DJ. Ati Dumbala, Dumbala? Hiyo wimbo ikitoka Nairobi inaitwa Dumbala. Ikifika Nakuru inaitwa bado Dumbala. Wacha ifike Eldoret. Tumbala, Tumbala, Adi, kuna ingine imetoka Tanzania. Wimbo ilitoka Tanzania inaitwa Dushelele. Mimi na yule, tulipenda na yule, ale Dushelele. Adi. Goja, DJ, nani alimba yo imbo? Alikiba. Simumuache aimbe. Alright, so back to the story. Wimbo ilitoka Tanzania ito Dushe. Ikafika Mombasani bado ito Dushe. Ikafika Nairobi bado ni Dushe. Wacha ifike Nyeri. Dushe yere, Dushe yere, shere, Dushe yere, oh. Ayayayaya, Mombasani. Ha! Yani unajua, there's something we normally say kama joke. But juzi I realized kumbe kuna mahali haufai kujoke. Kisi. Kuna wakisi hapa? Wako wapi? Hayayaya, ome! Yani unajua Kisi, there's something we normally say. Watch, let me make it clear kwanza. Traveling from Kisi is not traveling. It's an event. Yani tulingia kwa matatu tumekaa hivi. Conductor akakuja akasema, "Aya, karibu tuondoke." Nani achokochoa? That is not traveling. Hiyo ni event. Now, the problem ni you guys mumaenda kwa any ceremony ya wakisi. The announcements they make, mimi nilifikiria ni joke. I went there nikafanya the joke. Atunapata mtu anakuja anasema, "Aya, tulisema hivi, ngoja sana." Sasa wamekata MC. Asante. Tulisema choo ya watu kutoka Nairobi iko pale. Imeandikwa iko choo. Nitarudia. Choo ya watu kutoka Nairobi iko pale, imeandikwa iko choo. Watu ya nyumbani. Watu ya nyumbani. Nimesema watu wa nyumbani. Mstuni iko pale. Mbaka unasikia, na ukiona kichaka inatingisika kuna mtu hapo. Ha, but siyezi toka kabla sijiongelea wakale. Kuna wakale hapa? Wakale! Pure kabisa. Mombasa, never trust a Kalenjin guy. You know, if you're dating a Kalenjin guy, akuja asubuhi akwambie. Kama ameota na wewe, atakuja akwambie, "Baby, guess what?" Unaambia what? Chana nilikuona mahali. Unaambia, "Haya, niko kwa TV." Wewe. Unaambia, "Bibi uliniona wapi?" Ati, "Usiniite bibi, mimi si mtoto." "Nilikuona mahali." Unaambia wapi? "Kwa ndoto yangu." Unaambia, "Oh my gosh, don't ever be excited mukale akikuambia alikuona kwa ndoto yake." Ati, "Oh my gosh, uliniona kwa ndoto yako, tulikuwa tunafanya nini?" Anakuambia, "Sijali." Watu walikuwa wengi, wao ulipita tu. No. Ndoto is a very personal thing, sindio? Yani mtu anakuja anasema, "Ah, wewe ulipita tu, actually ulinikanyaga." Sasa nikashindwa hii msichana, kuna space kila mahali amenikanyaga tu peke yangu tu. Nao unapata unakuja unamwambia, anakuja anakuambia, "Baby, by the way, chana niliota na wewe." Unasema, "Oh my gosh, tukifanya nini?" Anakuambia, "Ah, chana."
nilikununulia keki. Ati, oh my gosh, keki. Oh my gosh, ununulia keki juu but nini yako juu singizi yako uliota tulikula keki unaambia, ah, hakuna shida. Kama ndoto imesema, nani anapingana na ndoto? Anaenda anakununulia keki. Wazungu, I'm talking about athletics. Sawa. Now the next day atakuja akwambia, "Ha, baby, guess what? Ile mbio nilishinda chusi, niliota." Unaambia uliota nini babe? Niliota nimekunulia gari. Paka anakunulia gari. Kwa sababu uwezi pingana na ndoto? Na ndoto. Siku moja atamka sema, "Baby, niliota chana." Unaambia babe, uliota nini? Niliota tulikosana. Unaambia babe, don't take ndoto seriously. Usipishane na ndoto. Toka tu na uende. Baby, the student, I love you. Mombasa, show your love.